Nukubatika namo noko ya liga ni ukoko ya ndrete kwa baroki wa bekirasi kia gatano na limo wabu chia wakarama te makipsea. Okuko nyarako bako wakoleka na lero ni go baga niliwa maya chinga kibabu chia wachakama temu eki gocha. Okuwa na asama tanga ya moa se wadi ya Bokimonge bunge ya machoge barabu Joseph Vincha. Oyoro molikibwe kiombegi ya kupeti mekaunti ya Kisii nigaboli rieo kubuaterana. Chinga kia matemo ayo ara shikunyara kwa bakago chaka na boigo abo visa kubalenda. Wase kolenda awakolenda matemo ayo kwa chinga kishinyororo huikirania emerobeli yabo ya matemo ayo abo chaka. Moliki itoko na ilia sonyancha noroboti uruwa sinchira yobo ikiranu. Abaro kyo goitani milioni ya munugu taisa tabo bekilas kikatano na kemo ababago chiku ikarasama temo amane na kipsea ei kigocha. Abo banyara kwa babago kora marigani ya matemo ayurit kula lero hasi sukuru chonsi miensi ya Kenya. Ni gomori kiwiki ombiga kupeti miye kaunti ya Kisii Joseph Wabincha. Aine kabuna marigani ya mikirano miye kaunti ya Kisii ni ganyari kwa babago ikirana. Chinga kibo igu abaro kigwa wanyari kwa babago kwa niruwa maya asubwamo. Nafanya rehearsals mitiani nataka kuanza as from next week. Wangapi wote tunatakia watoto wetu wafanye vizuri mitihani yao tumewaombea. Asanteni sana na waparikiwe. We are wishing them well. Wale ambao wanaenda kuketi kwa mitihani grade 6 and form 4 this year so that they pass with flying colors, because we know from our legion here we perform very well and we want to wish them well so that they continue performing very well. Abincha boigo ni gira niriki umbigite nirita matemu ime ya Kenya kia neki ngambu ya mono. Asi yoko nikimu kiabikiri mirubiri mikiranu hasa matemu ayo kipsea. Anene ya sokurusi ubure ni baba nyanyimbo hasa abana ubi kilasi kia gatano na kemo. I want to appreciate the Kenya National Examination Council. This time round, kila mtoto mwenye anaenda kufanya mtihani, ile karatasi anafanyia mtihani, imeandikwa jina lake. Wakaruhusia basikario, basikario mbili chikolenda matemu ya grade 6. Esa uli mwana birimichi kwa raba sikali ni bunduki, biyoboa. Wano tuwa tema na wana baina wa kemono mbali sanera kolendu na bunduki. Wano wano wali ni ngora wakura matemu, baete bakumubutu tenekzira buko sabana taliku. Woigoni gaburo kwe uli baga na biko chinga kichinyororogo cha sabate neneliba matemu ayo. The security apparatus, because ini multi-agency operation. Mutiani ikifanywa, inashugulikiwa na ministry tatu. Minajua Minister of Education iko hapo, tuko na Minister of Interior, maneno ya security. Na maneno ya Teacher Service Commission. Wakifanyisha hii mitihani, tunataka tuwapatie amani. Na wao wafanye na wakue very professional, tusisikie maneno ambayo ni kidogo kidogo inaweza tuharibia mitihani yetu. Because mitihani ijaanza jana, imekuepo, iko na itakuwa. Na sio mwari kikima abincha ni gaburi ya bara higo ikirane chire cha magendro. Asieva nyaregu tukutiralinga na yoko mentu kumiaka yobu gambi imeyensi ya Kenya. Ndota geti, amangana atariko konyu mwana inchi alina yabo amangana yabo tatayavina they wanted to increase a term ye president a presidential term to increase from 5 years to 7 years kato tatayasavale kwa sabon taliko tota kereta we muna America the limit should come to 4 years na liyo monda huwa koreka asi buwango buwango matuka ya dara koreki ekero monda wate na maita matuka manga kunya kukufinya. So we don't want that. Anya ba jume ba ko adaba jo kwala ko mujeso yo ba ko chaga to jeto ba de bingi ga ko ba ko seven dali yo. Intuna ba na siase bi ndo birimi ya tiwe bi niya kasaba ndo yo. Igo o mo chumbo ne ba ronga sore. No yo mi ndo mo si oneri asore. E kera mangana ya gocha mo yakane. Abumbu ya go sembo be. Kuri Patrick Tasin Geta ya TV. Igonkuru kwa Cornelius. Unyancha. Mogusu.